GAVA Online. GAVA Online. Back to subscribe. Leo tuko na Messi. Yes. Leonel Messi. Jina yake kamili anaitwa Luis Leonel Andres Messi. Na sio Leonel Messi, ile ni AKA nafikiri au ni ufupishaje. No, wanakuwa wanafupisha tu. Luis. Sio hiyo brandi. Brandi. Angalia majina mbana. Anaenda vizuri. Unaweza kama ule mchezaji anaitwa Ricardo Kaka. Ricardo Kaka. Brazil. Jina lake mwenyewe ni Ricardo something refu refu, lakini akaona bora apige brother. Nafikiri anajua maana ya kaka kweli yule jamaa. Kaka alikuwa nani? Mtoto wa dada yake nafikiri. Okay. Akiwa mdogo alikuwa anashindwa kwa Ricardo. Anamuita kaka. Kwa mwisho siku kawa ndo brandi. Sawa, tuko na Leonel Messi. Sasa leo tuna Leonel Messi. Huyu jamaa mzaliwa mwaka 87. 87. Kijana kabisa. Argentina. Bado midevu, kijana. Midevu hii tunayoiona na nini inatunatisha sana. Midevu nafikiri labda itakuwa amechukua kwa babu. Kitu kama hivyo. Yeah. Babake anaitwa George. Na alikuwa ni mfanyakazi kwenye kiwanda cha steel. Cha chuma. Lakini pia alikuwa ni kocha. Okay. Wa timu ya vijana watoto wadogo dogo pale mtaani na nyumbani kwao. Yes, mazingira ya pale. Umeona? Sasa Messi bwana, moja kati ya story kubwa sana unapozungumzia Messi utakii kuikwepa ni kuzungumzia tatizo lake la ukuaji la hormone. Yeah, yeah. Yes, alikuwa ana shida ya ukuaji. Kwamba kuna age fulani alifikia miaka 11 alikuwa kama hawezi kukua zaidi ya pale. Ameishia pale. Ni mkubwa kama, lakini kakimo kamesimama. Kwamba hawezi kukua zaidi ya pale. Kuna uzuri wenzetu kwa sababu ya technology na nini na pengine wakagundua mapema. Tuna watu kama wengi sana Tanzania hawakui lakini wao hawafanyi chochote. Tuna maniga wengi sana ambao wengine ni washikaji lakini umri umeenda lakini wako pale pale. Nakuta ni kwa sababu wazazi walikuwa hawana uwezo wa kujua hata kufuatilia kwamba ni tatizo na nini. Gani? Lakini wazazi wetu wazazi wa bwana Messi bwana walifahamu na walifahamu ni tatizo. Yeah. Kilichowashinda ni gharama za matibabu. Kwamba namna ya kumboost mtoto kumsaidia aweze kupambana na tatizo la hormone inabidi kwa kila mwezi wao wanatoa pesa isiyopungua $900. $900. Yes, unazungumzia hapo ni karibia milioni mbili hivi za Kitanzania. Kila mwezi lazima mwe mnatoa kwa ajili ya. Kwa sasa hivi of course isingekuwa gharama kubwa sana. Kama Messi angekuwa na uwezo wa sasa hivi au familia yake ingekuwa na uwezo kama alionao sasa hivi. Lakini nafikiri ni milioni mbili of course kwa sasa hivi ukiongea milioni mbili kwa Messi. Anaweza kupata kila siku. Ah, yeye anaweza kupata kila siku. Walishindwa. Walishindwa milioni mbili. Na kama unavyojua South America kule Amerika Kusini na nchi kama zile nao wenzetu maisha yao hatujapishana nao sana. Argentina. Wale, wazazi ukuta mzazi ni mfanyakazi wa kitu fulani kidogo. Hatujapishana sana maisha. Maisha ni haya. Mazingira ni yale. Kwa mkoa nao $900 ilikuwa ni pesa nyingi sana. Hasa kuzungumzia miaka 20, 25 iliyopita. Yeah, of course. Ni pesa nyingi sana. Yeah, maana miaka 11 tunazungumzia 90 huko au 2000 mwanzoni. Lakini sasa unaambia bwana pia bima ya babake ilikuwa ina cover miaka miwili tu. Kwamba kama angeza kutumia bima yule mzee basi angeza kumtibu mtoto wako ndani ya miaka miwili tu. Umeona? Kitu ambacho kisingesaidia. Lakini isingesaidia kitu. Umeona? Lakini sasa kwa bahati nzuri club moja inaitwa Buenos Aires Club. Okay. River Plate ya pale Argentina. Yeah. Umeona? Walimscout Messi, wakaona ana kipaji akiwa mdogo, lakini sasa hakuwa na uwezo wa kugharimia hizo gharama za matibabu. Yes, na mnaweza mkao nafikiri kwa hofu kwamba mnaweza mkaelekeza kwa mtoto ambaye labda siku za usoni asije kurudisha gharama. Yeah, asije kuleta product, asije kurudisha gharama. Talent wameelewa lakini gharama ni kubwa. Lakini gharama ni kubwa. Na timu kama tunavyojua kwamba ni ndogo. Yes, ni timu kadogo. Yeah. Lakini kwa bahati nzuri bwana, kumbe Hispania kule bwana wakina Messi walikuwa na ndugu zao bwana, eneo la Catalonia pale. Okay. Ambapo ndio makao makuu ya Barcelona tuseme. Okay, kwa hiyo wao walikuwa Argentina. Ehe, walikuwa Argentina. Lakini alikuwa na ndugu Hispania. Ni nchi fulani ambazo zina ushirikiano sana. Ushirikiano kwa sababu nafikiri Spain walitawala Argentina. Yeah, kwa kuna ukaribu kidogo. Ni sawa ukisikia Mtanzania yuko Uingereza, it's very easy tofauti na kusikia Mtanzania yuko Russia. Yeah, of course. Yeah. Cambodia huko wapi? Cambodia. Yeah, of course ni kweli. Yeah. Kwa sasa wale ndugu waka arrange kwa bwana huyu basi tujaribu hata Barcelona na nini. Unajua zile. Kwa sababu Barcelona kidogo karibu na UNICEF nadhani. Probably. Kwa hiyo team director alivutiwa sana na Messi alipomuona kwa mara ya kwanza. Unajua kwa watu ambao ni profession zao, wenye talent zao, akiona anajua kwamba huyu bwana huyu anajua. Yeah. Sawa na wewe bwana, kuna mtu akiongea tunajua kuimba anaweza kaimba. Hata ukimuona tu unajua jamaa ana sura ya msanii. Sura ya msanii. Kuna tu sura tu wasanii of course na nini. Na wewe ni kama wewe ukimuona video vix unajua kabisa huyu dada anakaa kwa video hata hajafanya jambo lolote. Hajafanya lolote lakini unajua au anafaa kuwa actor. Anafaa. Ya, nafikiri imetokea mara kadhaa pia hata kwa yule jamaa ulikuwa unaniambia anaitwa Vincent
Alicheza kwa movie ya Cyborg. Yeah, kwa sababu jamaa alionwa tu akiwa beach. Eh, mshikaji alimuona tu beach. Ndio akaona director akaona huyu jamaa mbona kama anafaa. Na akamcheki by that time ile jamaa hataka kuwa mwigizaji. Lakini jamaa akamuona jamaa anafaa kuwa mwigizaji na akapewa character pale pale. Character na akacheza. Kwa hiyo yule bwana director alipomuona tu pale wa team, anamwambia mkataba wa kwanza wa Messi bwana pale Barcelona. Unajua kabla ya kuandika kuna zile details ndogo ndogo zile. Yeah. Ziliandikwa kwenye ziliandikwa kwenye leso. Kwenye sio leso. Kwenye karatasi. Mbona hawakuwa na karatasi? Unaambia yule sporting director wa Barcelona kanaitwa Carles Recha. Mbona alivutiwa sana na skills za Messi na nini na akataka kuandika mkataba immediate, lakini kwa wakati ule ambao alikuwa amekaa pale hakuwa na karatasi wala hakuwa na karatasi. Kwa faster kaona bwana nitumie leso. Tupo kwa leso bwana. Akamsign. Akamruge. Eh, huyo jamaa alikuwa na akili ya ruge sana mtahaba. Chap chap akaona bwana kuna kitu hapa tumpige Scofield moja. Ehe. Lakini kwa sababu Messi hakuwa ni raia wa Spain na nini? Na kwa mechi za mwanzo pale hakuweza kuparticipate na watoto wenzie. Okay. Umeona. Kwa hiyo mara nyingi alikuwa na car reserve. Yeah, benchi. Anakaa benchi. Benchi ilikuwa na muhusu sana. Nenga. Yeah. Benchi yeah, ilimuhusu sana. Ilikuwa na muhusu sana. Na kwa sababu ya ugeni na utoto na aibu, mke yeah, mrefu alikuwa haongei. Nafikiri yeah, Messi atakimuona karakta yake ni kama mtu ambaye haongei sana. Sio mtu wa siasa sana. Kwa baadhi ya teammates wake kwa nafikiri ujamani bubu. Okay. Eh. Wakati jamaa kwa jamaa bwana ni mute. Jamaa hajaja kimya. Umeona? So wanasema pia alipata tatizo la wanasema homesickness. Sio magonjwa ya kizungu haya kwamba upweke tu, kwamba ni ile hali mtu anakuwa mbali na nyumbani. Basi watu wengi tunao ugonjwa. Ugonjwa kwa nyumbani tunao wengi. Lakini kwa watoto, wewe mtu mzima kama wewe uweze kutuambia una homesickness. Inawezekana. Kwa nini? Unajua mazingira mengi. Unaambia bwana magoli Messi akifunga magoli huwa anaacha tu vidole juu anakimbia hivi. Ana ndo style yake. Ehe, ndo style yake. Kwamba magoli yanaendelea. Ah, wengine wana unaanza kudefine hivyo lakini wengi wanafikiri labda unajua kama ishara ya kumshukuru Mungu na nini unajua. Lakini bwana jamaa anaambia bwana vile sio kwamba anamshukuru Mungu. Ni kwamba anamshukuru bibi yake anaitwa Celia. Du. Ehe. Anaambia bwana huyu ndo alikuwa anamshawishi, anamsukuma sana Messi aende kufanya training na nini. Na ndo yeye alikuwa anawashawishi makocha kwamba bwana wamchezeshe na watu wakubwa. Kusema kocha alikuwa anapenda jichanganye na watu wakubwa lakini yeah, bibi ndo alikwambia alikuwa anambia cheza bibi alikuwa anamchukua makocha anafuata yeye cheza mpira cheza mpira mume wangu sinajua mabibi tena yeah my husband bana, do that no you got to pray yeah kile ndio bibi kwamba bahati mbaya alifariki bwana Messi akiwa na miaka 10 tu kipindi ambacho hajaanza hata kucheza mpira rasmi hajaanza kupiga hizo pesa lakini yeah, bibi angekopo leo ingekuwa ni moja kati ya mabibi matajiri sana. Na nafikiri bibi zetu wa Kiafrika wajifunze na mama zetu bibi mama familia na wengi wameshajifunza bwana. Ya shukrani kwa Samata kwa sababu naona baada ya Samata kuanza kulipwa zile pesa zake. Wazazi nao wameanza kuwasukuma watoto waambie mnaje kwenda shule nenda kapime uwanjani. Kuna neno linaloitwa inmesionante. Kwa sababu neno bwana limeingizwa kwenye dictionary. Du. Ilikuwa lina hiyo Messi kama unavyosikia hiyo ni Messi kwenye mesionante. Ni Messi kama Messi kwamba wao wanaamini kwamba jina la Leonel Messi inabidi tuanze kulitumia kama jina la kawaida sasa sio jina la mtu kwamba Leo ni kama common name kama unavyosema labda jasiri shujaa mwana michezo ehe yeah umeona bwana kwenye dictionary inaitwa Santillana dictionary umeona imelichukua neno inmensionante yeah na kulifafanua kama ifuatavyo kwamba inmensionante inmensionante ili neno maana ili ni neno tayari kivumishi ehe. Kwa hiyo akitokea mtu kama huyu hata huko anafaa kuitwa inmensionante kwamba inamdescribe kwamba Messi ni mchezaji bora wakati wote na uchezaji wake wa mpira ni very unlimited unlimited ability na kiasi ambacho mpaka anajisurpass yeye mwenyewe ni kama anajizidi mwenyewe anajivuka umeona. Kwa hiyo anasema kwamba Messi anastahili sana ile neno la Messi sasa lisio tu jina liwe neno ambalo lipo kwenye kamusi kwa sababu hizi kusema ehe jamaa Messi sana hiyo jamaa Messi sana hiyo kwa mdogo kwa mchezaji mkali sana hatari Arsene Wenger nafikiri ushae kumsikia bwana unajua mamsomo yako yeah of course mzee wa Arsenal tena mzee wa Arsenal babu mwenyewe mta babu ameshawahi ku claim kwamba kusema kwamba ilikuwa kidogo amsign Messi lakini akamsign Fabregas by that age ehe akiwa mdogo unajua yule bwana Wenger naye ana jicho zuri sana la kutafuta vipaji. Yeah. Na ameshatengeneza talents nyingi sana kutoka pale Arsenal. Yeah. Kwa moja kati ya watu ambao alishawahi kuwaona ni Leonel Messi. Yeah. Lakini
akafanikiwa kumsajili Fabregas. Yeah. Then akawa anataka kumsajili Messi lakini ikashindikana. Messi anaonekana alikuwa anataka kuendelea kubaki kwenye klabu ya Barcelona. Ya Barcelona. Umeona? Yeah. Lakini home team. Ehe, Wenger alikuwa na bwana Wenger alikuwa na kila mazingira kuweza kumsajili bwana Messi. Lionel Messi. Mm. Dream team ya wakati wote bora kwa vijana ambao ipo kwenye records zao. Mm. Messi alikuwa ni sehemu ya ile dream team ya watoto. Okay. Okay. Ehe. Kikosi bora. Kikosi bora. Mm. Ehe, cha wakati wote pale. Mm. Mwaka 2002-2003 Messi akiwa mdogo sana na pale akiwa bado ni bwana mdogo pale Barcelona alikuwa amefunga magoli 36 katika michezo 30 ambayo alikuwa amecheza. Du, karibu kila mechi. Yeah, ni wastani kwamba kila mechi alikuwa lazima afunge goli. Sasa shirikisho la soka la Hispania chini ya mfalme kabisa walikuwa walishawahi kufikiria ku make sure kwamba Lionel Messi anajiunga na timu ya taifa ya Hispania. Walikuwa namtaka ikiwezekana asainiwe kwenye kikosi cha timu ya taifa. Yes. Ya Hispania, apewe uraia na achezee Spain, umeona. Mm. Lakini Messi ali decline hiyo offer, kama alikataa. Okay. Nafikiri wasimamizi wake labda kwa sababu alikuwa ni mdogo sana. Yeah. Basi wasimamizi wake walikataa, umeona. Na Argentina walivyo wajanja sasa, wakaandaa vimechi vya kirafiki kwa ajili ya under 20 mechi za kirafiki. Mm. Lengo lao tu wamwite Messi aje chezee timu ya taifa. Ah, aanze kumpa aonekane kwa bei huu huko huko kwetu. Kuzuia ile nafasi au mazingira ya wale kumchukua. Ya kumchukua. Kulikuwa kuna Copa Catalunya, michuano midogo ilianzishwa pale Hispania pale. Yeah. Na moja kati ya mechi ambazo Messi alichezea nafikiri za mwanzo kabisa, alikuwa amevaa maski usoni, alikuwa na maumivu kwenye chini ya jicho kidogo hapa, kuna cheekbone anaita. Ehe, mfupa huko chini ya jicho kidogo hapa, au juu ya shavu kidogo. Juu ya shavu kidogo maeneo haya. Yeah. Katikati ya jicho na shavu. Kama alikuwa alikuwa amevunjika kidogo. Yeah. Na of course kiuchezaji ilikuwa sio hali nzuri sana kucheza uwanjani, lakini alijikokota na kucheza hivyo hivyo. Nafikiri alikuwa anajua uwezo wake. Lakini baadaye sasa aliona kama linamzingua lile libaski alovaa usoni na kuzuia ile. Mm. Akatoa akatupa huko. Na alipotupa tu ndani ya dakika 10 akafunga magoli mawili. Alikuwa anamwangia. Akapiga magoli mawili afu ndo akatolewa sabu. Substitution. Yeah, tag. Akameke headline. Nafikiri namkumbuka pia Ronaldinho. Kuna watu huwezi kuwakosa kuwazungumzia biografia zao bila kuwatajia baadhi ya watu. Nafikiri Ronaldinho namkumbuka vizuri sana. Mzee wa chaki. Mzee wa chaki. Mm. Vijino wengine wanamuita. Ni nywele na nini? Mambo kibao. Wengine wanamuita apokalipto, jagwa. Sawa sawa. Yeah. Sasa kwenye training yake session ya kwanza kabisa. Mm. Messi akiwa anafanya mazoezi pale na wachezaji wakubwa kubwa wale. Ronaldinho bwana alikuwa anafikiri mtu wa kwanza kutambua uwezo wa Messi. Na aliwaambia rafiki wa teammates wake wenzie. Ronaldinho kipindi kile alikuwa kwenye peak sana ya wachezaji. Na alikuwa ni mkubwa pia kiumbe. Yes, kwa Messi. Messi alikuwa ni mtoto mdogo. Na wako timu moja. Yeah. Yeah. Aliwaambia imekaririwa kwamba aliwaambia wachezaji wote kwamba jamani, wewe utakuja kuwa mchezaji mkubwa kuliko mimi. Du. Nikautabiri ambako Ronaldinho alishaka. Hamna mtu ambaye alinafikiri aliamini sana Diamond Platinumz leo hii. Mm-hmm. Aseme labda Mbosso atakuja kuwa msanii mkubwa kuliko yeye. Kila mtu ataona this ni kwanza wako sehemu moja na nini ya Marekani. Yes. Na baadaye wakawa marafiki. Mm. Na Messi mara nyingi huwa anamzungumza vizuri sana Ronaldinho. Kwa baadaye sasa jamaa alikuwa ananitreat vizuri sana. Yeah. Alikuwa ni star lakini ndo alikuwa na feel. Alafu najua kwa nini ilikuwa ni story kubwa, kwa sababu Brazil na Argentina wanaweka bwana beef. Wana beef. Yeah. Yeah, kimichezo sana. Agar watu ambao wanataka hawaenda kila mmoja anatamani kumbeat mwenzie. Yes, muda wote ni watu ambao wanapenda kuzinguana zinguana. Lakini tofauti kwa Ronaldinho Brazil na Messi ni Argentina. Mm. Ronaldinho alikuwa anampenda sana Messi. Na Messi alinitengenezea urafiki naye wakawa karibu. Mm. Kuhusu records za Messi. Ndio. Nafikiri itabidi tuzitengee kipindi, kwa sababu ukianza kutaja mafanikio ya Messi na records zake alizoziweka ni nyingi. Tunatumia zaidi ya masaa mawili. Tuishie hapo 2019 hapo. Kipindi cha Clasico nafikiri tutatua tena season 2 ambayo itakuwa inamzungumzia Messi. Yeah, I think so. Paka sasa hivi. Kuna jua Kataruja pale Barcelona wanazungumza lugha inaitwa Catalan. Yeah, yeah. Catalonia ni mji mwingine kabisa. Na kipindi kile Messi amehamia pale ilikuwa ni sio rahisi kujifunza haraka. Moja kati ya lugha ngumu. Moja kati ya lugha ngumu sana. Yeah, lakini naambia bana Messi wanazungumza Catalonia akiwa amelewa. Yeah. Kama ambavyo tukiwa tunaongea Kiingereza yeye anaongea Catalonia. Yes. Kama boko bwana tukipiga gambe tunaongea Kiingereza. Dictionary linahamia kichwani. Linahamia kichwani. Mm. Subscribe to our channel by clicking the subscribe button. Click the bell button and enjoy the latest uploads from our channel.